The People's President, His Excellency Raila Amolo Odinga. DJ, vijana hoye, vijana hoye, Nairobi hoye, Kenya hoye, Kenya hoye, hey, hey. Nimeridhika. Nimekuja kwa fujo. Anaye macho na anaye sikio na kwanza leo nimerudi nyumbani baada ya ziara ya siku kumi. Nilikuwa nchi ya Poland. Poland. Katika mji naitwa Gdansk. Hapo kuna mahali bandari pale ambaye mtu anaitwa Lech Walesa alianza mapinduzi kule Poland, na hiyo mapinduzi ikatoa serikali katika nchi ya Poland, Urusi na wilaya mashariki yote. Sasa Bwana Walesha amenituma na salamu kwenu. Mmechukua? Mmepokea? Mmepokea? Pili, nimeongea na mwenzangu Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Yeye yuko kule Ulaya, kwa sababu yeye hayuko na sisi hapa. Ametuma salamu. Pia ndugu yetu Uhuru Muigai Kenyatta ametuma salamu. Mnapokea? Mnapokea? Leo ni siku muhimu sana. Tunapanda sasa leo katika awamu ya pili ya mapinduzi katika taifa letu. Kwa hivyo nataka mniruhusu kwanza niongee na dunia mzima, nieleze sababu gani fanya yale nataka kufanya. Unakubali? Nitasema na kimombo, sawa? Kwanza naanza na quotation: woe to those who make unjust laws, those who issue oppressive decrees to deprive the poor of their rights and withhold justice from the oppressed of my people, making widows their prey and robbing the fatherless.